Mogia, Mogia. Leo, io apro. Oh! What a patchy Kamala Pili, Arsenal Football Club. Wana funga tu mbea, ame center prisons. Ikawekwa fee pass, ikawekwa ndani ya kamba. Nani arabisha? Funga mao lile. Matata kwa kweli. Muzima karkati wanja, Jamali Saleh Ali sasa. Jaribu kuona kama anaweza kupita mwenye Jamali Saleh. Jamal! Oh! Jamal Saleh Ali! Jamal Chaku! Ana jump kama mnyama pori kisha anakwenda kucelebrate pamoja na familia yake. Ni bao ambalo amelifunga Jamali Chaku. Alijaribu kucheza mwenye Abdallah Yahya. Lakini jitihada zake hazikuzaa matunda, alipeleka kwenye mwamba na ukarejea ndani nyavu. Kufanya scoreboard kusomeka moja moja. What a beautiful goal. Sweet one. Kisa. Anaingiza cross ile ndani, jamani Saleh Ali aiacha nafasi kwa vijana za mweka kule. Oh yes, imekaa kwenye nyavu, amekwenda kuatikisa. Ana sujudu akimshukuru Allah kwa kile kilichotokea. Limiminwa cross safi na Maulid Juma Hamza. Jamali Saleh Ali akaitenga, akaachia mkwaju ule kombo. Ramadhani Ali zaidi ya kukubali mpira uliokae kwenye nyavu. Setup nzuri sana. Hii ndio Azam Football Club Under 20. Na hii ndio mechi zikipigwa hapa Azam Complex. Ule mchezo wa pili kwa Azam, mchezo wa pili kwa Coastal Union. Jamali Saleh Ali, Jamali! Nikamatwa na Chuma Ramadhani mgeni. Jamal jaribu kujitutumua, lakini alikuwa imara. Sasa ni Jamal Saleh Ali Jaku. Ataweza kufungua, yes, imekubali. Mina cross ingiza ndani kulu. Mba sasa mina itua kona kuliko tufungwe. Lotti Jamal Saleh anaotengeneza kwa Gabi. Jamal tena kama amecharuka hivi sasa. Jamal kaisusa vyema kwa kweli hiyo hapo, tena anakata Coastal Union. Weka kule, oh yes, yes, hat-trick. Jamal Saleh Ali, Ali. Ipinyizo pasi nzuri sana, ikakutana na kombo Ramadhani Ali. Toa pasi nzuri sana. Ali Kasim. Seksigine mefika ele, anakontuwa tena Jamal Saleh. Anapika nao Jamal. Kainyanyua tena nzuri, na kwa kitu. Cheza kule nondoshwa. Kosa mpira ule. Kwa imepigwa katika lango la Tanzania Prisons, anakwenda kucheza mlinda mlango wa Emmanuel Bwilo. Ikaleta safu za mshambuliaji.
it up for Mauli. Jamal Jin. Abdul Razak, Salu. Think I see what's killing him. Twalibu Mohamed Ino Imepenyeze mefika Jamali Saleh Ali Anafikiria kwenda nayo yeye mwenyewe Jamali Mishindikana kupita katikati yao Walinzi ambao wako makini sana Wa polisi Tanzania Wanapeana kazi Mbaki kwa George Stefan Chande Ingiza ndani ya boxi kuleweko Jamali Saleh Ali Anaingiza cross ingine ndani ya boxi Ukuweka kule na kuwa ni goal kick Usambolini C'è qua che regia sta se Jamal Saleh Anna Pita Nayo Reco cross Dani Uku Una tulo in giocona Potea un combo di Athmani Zubei Anasa na Ramazani Combo Ali Jamal Saleh Ali Ashraf Malolo Mwaje Ramazani Combo Ali Nye pesi sana Mwinyo Dalla Jamal Saleh Fika ile lakini nakataa Mohamed. Nani atakwenda kupiga free kick hii? Jamali Saleh Ali. Bwana mdogo tu. Lakini ana mahesabu makali. Sentimita chache tu kwenye mtambao panya. Anawakosa Coastal Union hapa kwenye hii free kick. Huko cheza nina mango bravo Bakari. Cheza sasa inaikitwa ndani kuna nafasi kosha nzuri Kosekelo haya fata pira pale Mwakalobu anakuwa mbali sana unamekiwa sasa vyema jaribu kupambana kule kule Ashraf Malolo pasi nazuri ule kapi zuri Mohamed Wendo Ali Hamis Charles Paul anapotea kwa mkombozi Athmani Jamal Saleh poteza ile mkucheza na mpira akaupoteza hapa Kaliki Athmani Zuberi kati ya Dimba sasa Jamali Saleh Ali Azam Football Club anatirika lakini wanakataa vijana wa polisi Tanzania wanasema cool down Jamali Saleh kuna kwa Brefu juu kule Ramadhani Kombo Ali Serikati ya Dimba sasa Ameamisha Jamali Chaku kumtafuta Maulidi Juma Hamza Pira unakwenda Unakwenda kutenga pira wakalika kona flag Jamal Saleh Paya Weka kona dare kona chaku na pina mlango unapita Alipo Razak Jamali Saleh Ali. Oh. Kipira mchezo kiwa nje ule.
Saleh Ali, unaweza kumuita Jaku, alikuwa anataka kumtrick Juma Ramadhani mgeni, lakini mipango haikuwa vizuri. Mgeni alikuwa na tatu kwa timu sponsor ya Ukai Majo Hai. Hai Chama Saleh seti katika njia, anafanya nini? Azam Football Club jaribu kujana Abdul Talib Mohamed Nur ci passi caricati Sasa ni Jamali Saleh Ali e Michana pembeni kule Ramadhani Ali combo namwachia Jamali metangulizwa Juni Tonje anabetuka kuiondosha kule Likasi ameacha kwa Jamali Saleh Ali kombozi Athmani Zubeir namisha upande kumtafuta Ahmed Nuru amegoma Jamali Saleh Ali sasa ameinua mpira ule kumtafuta Ramadhani Kombo Ali. Ramadhani Kombo Ali, Jamali Saleh Ali, Jamali Saleh katikati ya watu watatu, lakini imeshindikana. Ali Linge ega pre moja ndani huko ndio kicho hey quella in giro le palle quella in giro le tic ndani ya boxi kabisa kule nafasi hapa combo Jefferson Mwikambo ameiseti kwa Jamali Saleh Ali ukuta ngumu sana Coastal Union nasikwambie mtu umetoka nje wapi mlipo menua mpira ule Jamali Saleh Ali kombozi Athman cheza back chapa kofi fike na imefika Ramadhani Kombo imeachiwa Jamali Saleh Ali sasa amechana pembeni kwa Ashraf Malolo Malolo ameacha pasi kwa Jamali Chaku kwa Azam sasa Jamali Saleh Ali aliweka chini kwa Ali Kasim Abdallah chua papasa exigino na ikafanikiwa lakini Jamali Saleh Ali akawapita katikati ya Mohamed ondoka sasa Azam FC shekwa pembeni huko wanasogea katika lango la Tanzania Prison